السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كويزي تمونجي جلزاو شا كايزيا وانزو هندي رينفو واني كنيني حتى شا يو كايزيا وانزو هندي غسينا رسالة مهمة وكانغاري أميني وكايا وينش hata haba hangwa lindi yao miadira ninkiwa mania eka nchwishiri ya nai ikande mfumne wala mfumne rilali kwa bunjili yo kuu harimu mjiwa liyo ramuhura mtiti ramshera muume riende raishilie Weni Elion auka o wajumba wala ende heli hapo wajumba warongo wala wala kwa jorongo ya Elion weni Elion wendo wajita mke harima bunjirio ku ilijoka ya harimale jumba Allahu wa kumori la hulwa hunulio yani ni mafundi wa hulu jumba ku harima omdaya wa senfo mahala hule haku swafi na hununie shiu ba mimi miti shanje zombu mbese bada zine ngetika waswili wahanu yabo amuradi dizo ligunjilio liendelea amande heli lahabiliwa nilo lirenge wafumvu nitengwe jinji ramshera ramuume ranzi jana amini ukaya ngwa wenshi wakazi walio wa Komori walio harimansi ya Faransa walindi yao mania imkalimani aurambe uwarumishi kayao wurumu haina wakati ne lio warongoa umfumo rakanu mirongo ya hao kaja tosha abuge waka wenji, wakanza wajue, randija na waswili leo, ezala wana nile bunjilio. Watukufu, le bunjilio ha kalima la haraka kaljala wana narungo. Nifanyishiha, le bunjilio, la ho walio, la ka udhukuru, le suala, le hezebie, nifanyishiha ndizo, ama kaljala wana narungo. Ibunjilo ilo kamjali dunga, na awa ikawpasa mlidunge, au kamlalikwa, chenambenuliwa, au uraji. Chaa, badi rizilo, ambwa kamna ujua ufilme, ibunjilio linu. Na mlindie ibunjilio lifanyishihe, alafu, ezjoula wana, nga rejo uzamba. Basi, chaa, kamna ujua, mdunge le bunjilio, hamande kawaida hema bunjilio kayao, yofanyishiha, na vanu watukufu, zinsisiri, ha, shinu hindu shashirika, na hindu shashirika, moja karumu, yawe mashindano, imajadiliano, ze fikra, ze hutuba, wakalimani, ilavimu, wabenuhe, riwaishilie, ha, riwa unge mhono, Awi, indele suala la hensi, indele suala la hatu, mdu mkozo, deshida, dezetangaburi wanao, kayao haina mdu, gulawuzo ya tekeleze fikra, ya tekeleze ilmu, ya tekeleze mali, ngegeni yo, hakali suala la mali, ya rumia ustangarabu, rija, ngwaja ilia, rituashioni, risomo, gasina ilimu, ya husu, ze kompanyi, za aviation kasina elimu yahusu yani ze agence de voyage garijua ni consigne ya kisharia na makungumanyo garijua matajiri hakanisu ala mali warinka mali ili deratowe kosio ya he woni ze aviozinu hakanisu ala mali sikartina avio bwa komoni chawe la dimurijua wanalo nizo na ustaarabu na hizo pia ama daizo na mwambiani yambwa
ariti filme zi habari hizo. Abogwe holiho kabjani kiwe nafasi ya ufilme rimweneseni mzidunge ngao hangao rija leo ritarajamu rifasiri haule na uraji ezambishiha harima umonano. Iyo di nukuta ea mandu. E nukuta ya bili ngarjo wonesa ila grevu nziro ya kwa mahakama usikuwa lewe ina. Uhusu lebu njiliyo hama hane ili razio nesa. Rende ya abu. Yesalamu ya tengwa irelwa ni notable. Upara tuahiri. Tuahirika ya o. Harimale tengwe la juzi. La hoa kalimani. La hoa simbufu. La hema vwamana. Wahelinyo. Lila tengwe. Yani ila janibu ya kawonesa ukana. Ngari aidiu, ngasindanyi, nyimwambao ze biengizu wali. Ngari kozao, ngasibadzima. Shao upande wahe ye 4000 euro karitindanyi linyo kwa tibu hari. Tuahiri hakari male tengwe lila. Letengwe la aziadi. Letengwe la hata je waswili. Shabani. Hata epia ya hao. Amungwe leo haja tena. Harimale tengwe kayao, nguanzao, zebie, zike 4000 euro. Ejo, rugaresha ria. Yabo hosi umwana yabo, rindanganyiha. Hai. Ivanu, wenge mzi haungetani. Hai, Ivanu senda wala wajuzi, Ivanu lewa haja hunsena. Ivanu, shaharenge umrongo hamara ya mando. Tukufutwa hiri. Kera, ziba wawo, waruwa huu, ruwa bajine zisimu. Mrumuhu yopora ne isimu ya hae, waruwa mrambuwa. Haka umrika yao, hahisa habenuha, hawalia, harende haka ukabu, husu ni mwa umma. Tuahiri are salamu, haonesa ukaya, ni suala la hezebie, suala ika yao, hakika kabati mkomori ptishemeza, ni suala ziro, larenga wakati, na mali zinji, na ilimu ika yao, riirumia, ranzindo mwandu hata leo, hawazae misafara, waifanya, gasina kiasi ya mezi mfukare wenda minane. Hajimlisa ya ukaya, lesu alalinu, uwana, wakomori, wajitolea, ili, riwane mbwa na mana, kaitinya nguhata, ila uka zaidi ya 2000 euro, mdungu tindubia ya mbunzima. Izo kuelie mbabi hiyo, ala kulihani. Gasi hule, shawasiche, Ngabo tabu, yankodo ya rema, eitu rema iku moribahi. Hani, wanadamu hakika wale mbelea. Hao nese misafara ya hendwa. Waonana na agence de voyage, zinji. Kunu liyo, waonana na agensi, msujuwa nsanu, tijingabi. Waonana ni mathamana wao, wajimlisa, wajadiliana, waonike majawabu. Parinde helio, wiyozi, hazifanyishia. Marseille, Nisi, Nimu. Haina bahanu walu mkumori zihazifanyishia. Tuahiri kajaka tengwe bidi. Haonesa tena haufaswaha. Wajau tena hakaza kifu ya kalima ya hae. Ila ukajuzi kweli riwonesa makalima. Riwonesa mirongozi hawakili haumathili yelionu. Abugwe riwonukana ari. Fanya nai, ripuwa maha. Amunge, awla, luta hasamaha. Hawkaya, ila wakana riharaya ya 4000 euro. Kejaladhimu riharaya, iladhimu ribaliye. Yebei, mana yobei. Jeri wanese walinyo, gesa ilara. Yende hili yaonese. Muradi. Hamale hili kayao, zandisa hata havaha demila. Demila, karjashiam sitarabu ya soma. Karjashiam naijana shababika yao gehari mwemba na inu. Yao nesangao ya pulihana. Yao kana riparisa pumbala mali. Ngari sisao. Haungasi na mkataba. Dasina emarekani. Ili ya risaidie uhusu nungo fulani. Hau riono ukaya. Rido tinda ze biehari mashirika fulani. Abonge ejo tinda shirika fulani. Dekati mili ero. Hafaida fulena fulani. Karja parona mstarabu. Harimo wana wasoma. Walogo ntijubanu. Yajitamuka. Hele suala la hezebie. Sha duwaze wa mila. Duwarongo wao.
Ranzi Paris, Marseille, uja kunu Lyon, usiku wa jana. E namna hiyo, mkazo kifua, watwahiri, Madi Mwinyi ha, harenge umrungo. Madi Mwinyi, yeye, watsina ukaage tegwe bidi, haunisa ukaya, zinrungo zandahale, karna ushangaziwa. Zindongo kayao, gari zijuwao, ranzi densuile hata lewe inu. Neka mdungu limo mda, mruandi so mindu ni. Jaboko mreka uhamnazi, badi mruandi saboko ni. Amungwe, watukufu wakumori, uliho madi mwini. Mkeravi, bari bali ya uziro kumori, ujahunu, hata haba hangasino uziro uo. Na mkeravi liha uwe. Bamwendo unu gori sao, kotina mavuna itu hasara nruvu. Na mkerathi, ni mze wa milanati. Na mkerathi ya milanati inu, riredi ngoni, bali ntidele shawiri, rizaya wana, riwatashioni, mgwaje ila waso mozefani pia, yefanirishi ndani yao inu, giona wana ika yao, mgwaijuwao, ama betisi. Abugwe, Kitayari, hili rifanyi hazi na sinu wana wanu, luwabule watende, ikazi jaza mila, rifanyi za hemila, ikazi jaza starabu wazifanyi, shahila ukale suala linu, litoba kiharuma mila juzi, lijaruma mila jana, leoriba kiharuma mila, yabu kartu fanya rungo, abu kartu ngurenga wakatele umenya, yewa, yaonde makalima ya Madi Mwinyi. Madi Mwinyi kajafuri za heli yuende za heli. Shahabiri dia. Ranzi 2008. Harumale suala lahe misafara ya he Yemenia. Yemenia anviyombi. Yakana mashaka menji. Wakumuli kwa jadaza ya makateka ufanya hazi. Wajuha. Wafanya madai. Wende harume mashirika. Wende wataha wastarabu. Wafanya hazi zinji. Hazika yao. Zija daraja. Wakaula wawanru. Verengwa mali. Zende daraja. Zona ukomo. Wakauso mahitima. Ijopashia yemeni ya inu. Ewa. Ni hata zikauso mesahitima. Ehe. Nge zajiri indi. Zajiri. Ni zajiri. Nguha fanyezi wakahanza. Kajashiri kikajanswi. Hamba le kalima linu. Kula shai insababa. Haina rongwe tuhane sababu ya hazo. Yemeni ya jayu. Shabatu rika na upeu. Na ushonga. Ze hitima. Ze badiri. No puanru ze mali. Ndokwe kayao. Hakika kejakana plasi wakati uo. Mandamano ya fanyishiha watu kufu. Ende ili ya kawonesa Madi Mwinyi. Mandamano ya fanyishiha Marseille hunu. Kayao ndo hulo omshinzi wa hembwa na inu. Na mabahasha yetu olo izori kawona. Abongeibu atukufu. Na likubaliane uka rirenti. Rirenti. Lesu alala hemila. Yemila nanti kaina ukiri. Ila ukainya fwamba harungowa. Harungowa ni nyamdombozi. Na inyetua pirusa. Tinde haliyo. Madi Mwinyi hafazole kashe uha. Ha, tijau. Zia. Nono. Amba ha. Namundranti. Barijabano he lesu alala he. Lahe zebie. Rambezi habari, ritiko mere nezatu. Madi Mwinyi kajakiri. Haina ujo Madi Mwinyi. Ya katu shangaya. Mana Hanyanyika na travuli honda ye. Hadungu hendelea Madi Mwinyi. Na banu mju usajimbo. La, ha Senegali wakabadima. Ha Senegali watanganyiha. Badi Senegali yontika yao. Gardios mutirambe kana. Ya kisilamu mengo shendana. Hari majana, wangwaona mila, hamanda si, mila nansi ya kisenegali. Nge mwono ze hitima, neze badiri, nge mwono ze mau, nge zinya zika ufanya hazi. Senegali, uliho Madi Mwinyi, na Senegali bahi, na Santrafriki, wafanya ustarabu, waono mashirika, waononzi, harenge mfano, wahensia ya Arabi Sauditi, vakaya,
partenaria, yani mshirikiano wakana namna ya hunda pumba la mali, wende watu wanegosie baadhi ya yabo kula suundi walo hunda pourcentage 51% mkini vahewala wa hunde karantune fani doko za hindi yu abungwe lisu ala la kistarabu yengu harayo kaye mila na baki bara hizo lisu ala lanti linti suala langazija haubajini hauda haufulani na inyafuamba ya wasisi inyafuamba wa heza ya inyatuapira inyamlombozi dakor ngewa nzuwani ngewa mwali kwa hata kwa tujia fasire inyafuamba ya ufanyaji haungwa ubavunda dibi asuala la komori ni maendeleo ni misafara lewe inunga mwambokana inyafuamba ajala kuni hali ngamlabao 2 miliari, 4 miliari, 2 milioni, 2 mili euro. Gibano ila ukana. Wamzuwani na wamwali. Wala wawo hama suala jayanu na atijirini. La. Madi mwini hahara fuma. Hahara ya. Baadhi ya bajuha. Bwomvi na fijo. Holiho katuridhia. Wanunga tabi hao. Hawi sa suala. Ibanda reizo ya 4 mili euro ina. 4 mili euro ya he. Ijuka urengwa. Bahari hafanyi msafara. Izini mazenuda huu. Ze 4 mili euro zinu nga zindar makwanti hindi. Baleo de le 29 fujana. Le 31 tilo. Den swara ru maudu. Nga zinu nga ze. Ere waundu. Ze 4 mili euro zinu. Abo ziya. Yabo yabo. Esa ila. Amwadi madi. Abe heri sala ya hahe. Sena hawenufu. Wanrupia. Waelewa. Wajibiwa. Uwenji. Sha. Wala wenye upanga zenrongoika yao wakane fikra hao kwa jajibio. Ulanu wakatika yao. Wahelea. Hawone sabukana. Arija baanu. Karijaja hanrongo mbili. Rongo nzima bahi. Wakalimani wa hatu. Wakalimani. Wautiwa nazijomba waru hasichochoroni. Wakalimani. Wawaruma. Wahelio. Watekeleza mirongo zijuzi kaya oo. Rija, rikubaliane, ebala waka ulirongolea. Ebala waka, hai, iwotinduwa kumrongoleani. Emtu waruma, juhuzi na jana. Shale waka mtu waruma, hauka mtu wakubali. Abaka unu wakalimani ya wali rongolea. Abunga juka urongowa, naambe, ze habari za huwa nruwala, ba waje watahasama, haingari wasamihimu. Ilinolo suala, harila kaupara uanrupi aramshera muume. Ilo batu joka bunchili la huwa ze wa mila, wawa. Undebahanu wa wakazi. Nora hizo, wajua o mila, basi kariji. Warambi ya ukaya, mruye kosa, ya bunge harima birisi, ya bunge tosihwa. Yoka majiham karakara, yesamaha ndema uye kaija. Ya bunge watukufu, karti wa ujari jano, engari wa samihimu, wakosa. Abo henda bala bahamu. Abo ina dhimu, wabaliye. Awe? Ila dhimu wabaliye bahiru hoja. Ila dhimu wabaliye embahiru hoja. Hoja hoso ni mawaze, ikewa, warumu mru. Shaila ukanangari wa samihimu, embabiyo, hena mna Raso, mwabo tijuu. Baza mula tiza munu. Mwa mrekosa ya bo, lathime mawiji. Chana ratu wa nsisu, almuradi. Waja wa kubaliana, ya ukaya rijabanu, ejoka urongowa, na rongowe uhusu, le bunjiliyo linu. Ikayawe emada, doa rongowa wale kangra wa samihiu. Abo bandu ya hatu, kayawe rikahenda rajue, diwondokana bo ritabishiwa, haukanrongo za mila, izo za hoa ze wa hatu, shaka lajoka na fikira, narikane ujizi hatari ho winguni, haurike matajiri hatari toze malizo, rahulea mviorije, shabu karjaka na kalima ala kulihani. Sayo, wazee wadungu urongo wa kiasi ya hutuba nne, zitekeleziwa, namna ikayao, harimwa mzemzima, haonesa ukaya, harimwa hutuba ya haye, ya mfumbili ijao, ngabubunjilio, Hamanda linu, lendao la kate shawiri uhusu le suala la helio neze 4 mili euro za lamanda eka
babu hamru hafanya msafari. Sailan wamba kaa wangeabo, mlidanganya. Aukaya o warongo wa juzi, kwa jari rongolea, habo ikayao wabweo, holiho dasi. O waje warongo wa leo, ebamba uke joha, hau kangabo bunjili wa lehele sualalinu yemfu mbili. Salaba njia mlaha tabala. Mlaha ataunjia. Hai, abo, kejakiri, abo katha katha. Nge, narifanye kominike hamade hili razamba, rijuze ukaya, wala wandu, yani, lalabea, deletengwe, lakawara ikatimile ero, waja watahasama, riwasamihi, rijitanganya, nezambishi hamarsei, rizia, kabatimu kujofanya msafara, babu hajanibu ya abo watia fijoba, wamba lati jau, izo mpotro, gariba kiu, hata yemfumbili, rende harimale bunjilio, abondo bahanu, rijo ujua, yekandizo riwalaba, hawe kandizo riwasamihi, hau, yeka, abondo bahanu waka mjio mlahata. Lahata mjia, almuradi, kaba jafanyi wa taarifa, itoka uyonti, ya ukaya lion, kariti tengwe mbidi, hau lion, gasina sinabia fulani, hau wala wandu, riwa samihi, hau de kinyume, riwa laba, bawa liswarifia nai, wari puwa sheo, wari sisi, wari heza, si walio, kabati za mkinia. Yabu wari wasudi daraja hamada hiyo. Garju wanesi, nabo, izo ni za mkinia. Garju wanesi wakaya, lebu njili wala jana. Laheli yo, uhusu le suala, leheze bie za rahisi, kalijahea na hindu, kabati hata za mkiniha. Hata, kabati hata, barongo ya mkiniha, itonoka rende, yonole tengwe, reishia bangu ya fikira, rija zatu. Yani, hamari la utosajua wa ulo harumatumu. Hakalima fumi. Aboge abo. Zoni zora kandharimu nishieni. Nani ya. Kamtina ambalongo makawijua. Ranzija ni hata leo. Na kamjajwe jua. Kaya edahari inu. Hai nazijiriu. Nazikenyomvu. Nazikeza msinadi. Nazike mzahani. Shaladhi mazibitiwa harima ye. Zerezo. Kamjazi enshi, kamjazi shia, abonge abahanga aminu kawenji hawe pia abahanda. Ilonu soala la kamzaze, tena muhimu haku, rakanza arilijuze, huliho lezebie za urahisi, za habiliwa, nuwa kumori, walobonze. Watukufu narikubaliane. Ya ukaya, zendrogo zinu, kabati wibiwa. Hauka lintisu ala janibu fulani. Lintisu ala la tengwe, kuhunrondrogo banu hautiji. Shalinsu ala la umma wangami yao. Maisha ngao maziro, kujambaye kinyume. Wanadamu walembelea. Shala kulihali. Mdungu wanga miyo, wayawasuni kwa nsiju, mdungu wanga miyo hunu. Lesu alala hezebie, nali swarifulwa, kiankli, kiilmu, lintisu ala, la wababa, kwezi wababa hatu, sihum stehini, zehishma pia sihum mikani, gamu aminika kabati ya paru mtezani shihere, timanga tingazija, yeza hanyu nini uzibita, hena mnaladhimu. Si ukayabo, kamjaparo ishia horiho, kamjaparo ishia hobeli. Si ustehie malaho, mayavumbu wa mararu. Nanzi hale, shazinu kwezi wa baba. Kutu kufuwa hanyu, zinu tiza hanyu. Zinu za hoa na hanyu.
ye Senegali mwairo wa Senegali Senegali sinrabo shauana ndo akafanya zindongo wa baba ndo wana wasoma obahandra waswili namlabehata baishonga munjili yoze 2000 euro 4000 euro hizo kwa jamba kwa kartu janga zinoda huvi ni suala la mapesa. Mapesa. Engenga nina shirika la mvio bwa Komori. Mapesa. Kabati rumbi. Mapesa. Kadhalika. Huku hata ameni karitina. Mba hindi wa magasi na harivide terapidi. Karjaparu yona. Engengizo. Wa manga wa mwali. Walao vanu. Wa mwali. Wendo hahaya. Walawe abo. Wajeshindini. Simeli, titi, wajeshindi ni. Nisojua bahiza wanda mwali. Chatsilo kangu wabahizo ngala. Aewe, wapasho ngala wa. Vidi terapisi. Nisojua yabo. Sinwezi shia, msua minikanga baporosi wana. Yone mehendu wa mbahari. Hariri haniyo. Abongo ye. Sorju hamba. Nisu alalinu. Nimlo nilo. Ikayaonka nilo jana. Bangalu ya hanyu. Kartina muhimuri mfumweni simu za hanyu. Shamrumi shiha 2000 witi. Ewa. Danyina ze saga afuika yao havumula banu jana. Danyina ze mwasi. Ha? Ze wa hatu mko malashi nika yao haka urongo wa harimwa ya janibu ya liyo ya mba kwa tutahaze katimini erozila. Kwa urongo le nyafu amba ya boyo. Haka hindi humanzarulo urongo le ya liyo. Wangu wasichuwa mana 2000 witi. Wakamu simbu hahele suala la heza mviozinu. Ze sidi yasini. Ze alitaufiki. Bukonga nina muo. Ido siengiyo ya abo. Awe tafautino ukajuzi. Ye bie ya alika 1800 euro. Leo yongi nchuto 2500. Abo ndizo. Ngabo iho mwakuala mjore kebesha leo. Ngabo iho marudi ya mjendo juma ya abo. Gizinu ufahindi. Okanganyi yabo leo mwezi gato nganyi hama dhamiga mwanao. Badi yabo baba na mwahonde kimastehi. Kamchua fakuwa nga mweleza ukazini. Shado kananga jo mau andi nani. Sijau. Kerathi ba sijau. Garjo ujua. Sizamba nro. Harimaze mashakili zaka ya Senegali. Hakende beramu lulo niyo. Kwa jaka na mali. Shawaka na ilimu. Wafanya mikataba. Rwa unawandu, wabala ze maliwende, basi, ze biezi sihi. Hana toransizo. Ewa, kunulio. Gawa mashirika tiji matanu, tiji sita. Yani, lize agensi, chati lize kompanyi. Wanru wende, wawambia zihabari. Wawajibu, wawawunesa. Wawawunesa hawenufu. Kanga mwanao, katibu zubia nzima, kamururani katha. Gono yanu, gendao harima kompanyi. Gono yanu, de sirikali ya Komori. Gesa bari hindi ni harima lesu alala heze bie. Watuparo ishia. Ze hutuba. Ema bujiloba huu. Tipari, timarise, tilio. Tine mitingi ya kajuzi. Waishia suma na hazali na sirikali ya hiwa vumbulwa. Ibanuje. Wende umvi wanru. Haina bienga barengwa orali fulani. Haina mvio akanti nga barengwa milioni fulani. Gibanu manda manu nga juka ukawusa hindi. Kanga manda manda manu. Mkawuse nrongowo. Mrongoze wa Komori. Gina mwende Vioporu. Na Belkuru. Na Masena. Na Republiki. Balinu kalitila manda manu. Lingilo la ustarabu na mapesa menji. Kwezi. Wababa. Kerathi. Matukufu na likaze kifu yao. Harima, lesu alamzadze, lahe dere kite hatu yenu. Narinjie harima ye grevu ya kaho mahakama leo. Lewe inu ya hoa, iwafikiwe ya mwezi mengo miraru, ya Mars. Vahabiliwa grevu, keja habiliwa. Vafanyiwa grevu ika yao. Kejalaha.
جانب مسيح وشلوا له بس لغوبالي بالوا أبو كومبوزي بيرو أي كومنو بيرو بقو بجون جندي ها جلا كيني هبوا ليسو بالا بس بحتى وكوبيا حتى وكوبيا كجانجيا هوا أوي ده هنيو بعدين بابي شنداو لو بابي فو لو منيانيا لو متيندي هلا فني ما ينقذ مالي نمجوه مدرخو بيا بعدين سؤال على مالي Wastarabu wasoma, gena tofu ndo wasoma. Sindizo, iyo ilimu ya ribira. Iyo ilimu ya ribira. Hawe, garjoha bilondu wao. Nyimlona ze mali, balisu alala mali. Zendeza tola, hosoni mwema shirika. Wenye ze yamfiyo, wake makini, ya ukarihulu bie majana mararu, umahaunu, abonge yabo, weaka 2000 euro, wasisi, olihori hulu bie zinji, nao, nga umakini, warenge mali warumi yao, Watu sisi rika makini ya ukabie ya baha, gejoka, 800 euro. Iyo faida. Waho wastarabu, wasinye mikataba, wateze sinyatwiri, warinikeze kodi. Hapo basi. Hapo ngomu nyanya unu, mbomro hangu, hangu wana faida. Narreje iyo mahakama. Mwazo ala tedi rabana. Mahakama arishele wana grevu, haukanae fasera grevu, uomziyo hazi. Au nuje sababu hindi, sinrongo uzinji, mbaba wa prokureri hafarikiana na dunia, mnyezi mungu jo mrehemu. Inda ila korupsio ya vumbula ne zentiza ulaya, inu europeni yani, ya wakala wahe ulaya, haka komori, na makungumanyo menji, mawakala wenji wanyanya, wahe Afrika, wahe Asia, ha? Ule menguwa sharabu, ema balozi, ya sirikali kamili, Asumana hazali haka yabo, hatombolezae kumoriesha ya. Ya ukanyiwa nruka yao nga mweshiwa haka albajari. Nga mtongo puanru mali. Na udhulumu wanru. Na ughilibu. Na uriwara. Yani korupsion yani. Yensi ibalu anfia ne korupsion. Ilikamzi hakikisha leo. Nande mahakama hukoropewa. Hojikorope samahani. Ewa, ila ukana wanroa mahakama iki kwende hazini pia, wende homa jihoni, wala angwari yao. Bane sikitishao, kula chido la duani, kula chido teraha haya, kula chido poro, yala le mahakama ya hatu. Anaronesiwa, sharia shandanisha hao, ekabafu guza mzima yao, Ya bo bahi kabati hazi. Bahi nga mwishi yonjuzi. Yonunga mba ukana. Ayanti puhasheo. Yanti sainuke tina koneksyon. Mune machila. Ila tabu ya koneksyon. Na ila. Kabati mru mwenza akili. Ujone hadisila. Yajia investise komori. Haukaba ha yanti ngende. Eduni yangenda wa koneksyon. Eka usi uha shiula mhao. De koneksyon. Ye banki, ye zana urumi yao, koneksyon, komori, kabati koneksyon, yao, yohangwa komori itwa goba, ifungwa, itwa hizani. Izo zangwa juzi mshelo ajana. Leo, tasi, tasi, de mahakama, ehe. Gemi mlu wika yao, sita wakali mnyezi mungu. Tijo samungwa mana, nga mwendo harimantia hiza. Ito na koneksyon, nene lafanyi hazi. Tija, tithulu mlua, tijipondo mahakama, tende tihundu kwa tufanya hazi, zabari hindi, gabu mruri hafa. Prokureri, ti prokureri. Presidenti ribina tindaye, endo, mbaya prokureri. Halafu, aibo. Barua yoso mehanai. Na mangalie mwone. Juzi, imatajiri, wahu, wainvestiseu. Wakanza wangale machi kabati koneksyon. Ija leo, tuararu, gabo tajiri mzima ya Kanada wa, haru haende, mjeni, hende hahunru, kabati hazi. Zabari hindi, mbaba prokureri hafu, halafu, tindaye, tikandane hende, uhakazwi, kabati haja hata. Giyabu yu. Haa?
inga mwishele yao siku tsiyo yamba ukana ketubidi risome majidisi majidisi ya maulida risome maulida baze hazinga ziyao lera fulani na yabo kakaso mawa yabo kada kada badi yabo nga mjoza jiri gejana je leo je gelera mbili wemaulida loba dhuhuri mruaru hasa tanu haulera nzima leo basi basi wala wataalamu wa kisharia watu ndawe sharia wari hukumuhe sharia basi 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 ewe amunga tukufu kanza lishemeze nukuta hiyo ba haina wakati e waziri wa hema hakama e ujabanu hamba rongo zinji za jojisa za jojisa e hamba rongo zinji za lavimu cha kana uja ya eleze zinu zin kana uja zeleze kana uja zeleze hauka mtu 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 bahatisha ngamu amini hata ikinyu mejodo huja ya ukaini ngoni mwandu wako mazihoni ha ila service minimum wika yao yohambwa ni mana bakana uhambe za lavimu cha ukambia kia tufanyishi haranzi service minimum netokando reception vake mbu mzima yao ya buli wanjie badi yao za jirindi ni ah, kawasi hazi yende zahe sheshi mdongo za hunde kufuli nezela sheri za rembo mongo juu dongo ika yao lavi marizambe zambe bati haki fumati haki ha ba isiwa heda ula gari viste hiu au kamyezi mgo hanza nando hunike jukumu ya hele bara kamili ngwa mwezi nji kayao karna hamba ya kinyume cha ala kuli hali nganzo ure jei au kaja hazindo utako ujio urekebeshe mirongo zinu ujio urekebeshe mirongo zinu mana kana ujuu wae tukabo nde heli hiyo kuturu mashama kutina mwanze na kutina wahao na uti wahao zendogo zinu nazihunde e sanksiyon lavim ba karna mjuwa rinyeshehidiyo uti mshinzi wa maendeleo na we mirongozi wambao gorengo mfano mwinji na rutomba juzi homsirini haki hauti haki siasa atijirini ula huvu ula mnyezi mungu na rentizo yehomba hindi kuonesa ukaya mtuhandatumu mtuhandatumu usiku juma homsirini rongondaru kuonesa ukana emani yoko mninkotho mana unu da izo fanya obo tiju haho gevani izo fanya onde heli inu luka nae ya huwaya umaini Aukaya umaini mdukende honze. Marahaba menji. Garika zao kifuwa wa naftaha sama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Wabarakatuh.